Wakulima katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma wameiomba serikali kuzitambua mbegu za asili kwenye sheria za mbegu ili kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Wameyasema hayo kwenye mdahalo ulioandaliwa na shirika la Inades Formation Tanzania kwa ajili ya kujadili na kujifunza juu ya masuala ya kilimo, ufugaji na utunzaji wa mazingira, mjadala uliofanyika wilayani Chemba kwa kuwakutanisha wakulima kutoka vijiji mbalimbali pamoja na maafisa kilimo. Na hapa Omari Hassan Mkuyu, mkulima kutoka kijiji cha Waiga, wilaya ya Chemba, anaeleza umuhimu wa mbegu za asili. Kwa kweli mbegu za asili, mimi ninavyokumbuka au ninavyoiona, mbegu za asili ni mbegu ambazo ni imara sana na zina umuhimu kwa sisi wakulima. Kwanza mbegu za asili mpaka hivi sasa hivi hapo ukifikiria mbegu ya asili mtu akishaweka inaweza kukaa miaka 3, lakini hizo kisasa mwaka mmoja lazima utie madawa. Lakini mbegu ya asili unaweza kaweka bila hata dawa. Na hizi sasa hivi tunazolima bila kuweka kwenye mifuko ukinganja au kutia madawa, uwezo kaweka ikaa miaka 2. Lakini mbegu za asili zamani zilikuwa zinakaa mpaka miaka 3. Na zimeweza sana kusaidia wazee wetu huko walikotoka mpaka sisi tukao tumefika kwenye umri huu tulionao. Kwa upande wake Farida Mildeus, afisa kilimo kutoka kata ya Mondo, akaeleza zaidi juu ya faida ya matumizi ya mbegu za asili kwenye sekta ya kilimo. Shughuli zote za kilimo, tumefanya shughuli nyingi, lakini kwa sasa tunaongelea kuhusu mbegu za asili, mbegu ambazo zimeanza kutumika au tulizikuta sisi zinatumika tangu mababu. Kwa tofauti ya mbegu za asili na mbegu za kitaalamu, mwanzo wakati tunakuja mbegu za kisasa kwa huku hazikuwa nyingi, lakini ndio mbegu ambazo zilikuwa zinatumika na zilikuwa zinastahimili sana. Kwa watu ambao tunaenda kuingia mashambani, mara nyingi ulikuwa ukikuta mbegu ya asili pamoja na kwamba inachukua muda mrefu, lakini wadudu hawakuwa wengi na zilikuwa haziharibiwi na wadudu. Kwa swala la kuharibiwa na wadudu au magonjwa, ilikuwa ni kitu ambacho hata maduka ya madawa hayakuwa mengi kwa sababu hakukuwa na uhitaji wa hizo viuatilifu. Lakini baada ya kuanza kuletewa mbegu za kisasa za muda mfupi, nyingi kwanza zinaharibiwa na wadudu kuanzia shamba. Na hata uonekanaji au upatikanaji wa wadudu wapya vamizi wengi wameanza kuonekana baada ya kuletewa hizi mbegu za kisasa. Unakuta mahindi hata kama yameshalimwa au kitu kingine kimelimwa, wakati wa kukomaa kikifika, kabla hujaondoa kupeleka galani, tayari wadudu wameshaanza kuharibu. Baadhi ya mbegu unaweza ikakaukia shamba, lakini hata ukikwangua punje inaweza katoa pumba au uunga wakati bado hujaitoa shamba. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya mbegu za asili na mbegu za kisasa. Ukienda kwenye upande wa ladha, mbegu ya asili ya aina yoyote ina ladha nzuri zaidi na ni salama kuliko mbegu ya kisasa. Ukipeleka kwenye soko, mbegu za asili nyingi hata uzito wake uko juu au ina uzito mkubwa zaidi kuliko za kisasa ambazo tayari wameshazichanganya. Kwa mara nyingi unakuta ukipeleka ya kisasa utapata mavuno mengi, lakini uzito unakuwa chini. Tofauti na mbegu ya kisasa, ukimkuta mtu kalima mbegu ya kisasa, utakuta ubora na uzito ni tofauti sana na mbegu ya kisasa. Kwa sababu kwanza ya kisasa ili ikomae ifike inapotakiwa kufika, lazima unakuwa umetumia viuatilifu vingi zaidi kuhakikisha unaweza kubaki kwenye ule ubora ambao unautaka. Lakini tukiangalia kuna baadhi ya mazao huwezi kupeleka kwenye masoko ya kimataifa kwa sababu tayari yameshaingiliwa na kemikali. Lakini mbegu nyingi za asili haziingii kwenye masoko kwa sababu kwanza kwa sasa hivi wanaozilima ni wachache. Na ambazo imebaki ni asili kabisa wanalima kuweza kumudu soko la nje au la kimataifa inakuwa ngumu kwa sababu ya uchache wake. Lakini kama tutaendelea kuhamasisha watu wapate mbegu ya asili ambayo ni bora, salama zaidi, basi tulikuwa tunahitaji kuendelea kuelimishana, kufahamishana kwa ajili ya afya, watu waelime mbegu ya asili kwa ajili ya maisha baadaye. Michael Kiwele ni mratibu kutoka shirika la Inades Formation Tanzania, ambaye kwa upande wake ameishauri serikali kuangalia upya sheria za mbegu nchini Tanzania. Tambua nchi yetu ina sheria ya mbegu, na sheria hii ya mbegu imekuwa na maboresho ya mara kwa mara, maboresho ambayo kwa mara ya mwisho imefanyika nafikiri miaka karibu haijapita hata miaka 6. Na bado pamoja na kwamba maboresho haya yamefanyika, mchango wa mbegu za asili haujawekwa kipaumbele. Tunafahamu Tanzania zaidi ya robo ya pato la taifa inachangiwa na kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo, tupozungumza zaidi ya robo ya pato la taifa inachangiwa na kilimo. Na zaidi ya 65% ya mbegu ambazo zinatumiwa kuchangia pato hili la taifa ni mbegu za mkulima. Lakini kwa bahati mbaya sana mbegu hizi zimekuwa zikipotea
hivyo ambavyo kama ambavyo imewasilishwa imepelekea kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinahusika kwenye masuala ya upatikanaji wa lishe, chakula ambacho ni lishe, na lakini pia kupunguza gharama za mkulima hususani kwenye upande wa kupiga sumu za kuulia wadudu pamoja na uhifadhi pia. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ya kuweza kushauri kama hivi, naweza kusema kwamba serikali, hasa wenzetu wenye maamuzi, sisi wadau, mimi nikitokea shirika la INADES, tunapendekeza pamoja na uwepo wa sheria hii ya mbegu, lakini kungekuwepo na utambuzi, ni document au tuseme ni mwongozo au utambuzi wa uwepo wa mbegu za asili. Tunajua ukitaka kuzitambua mbegu, sheria ya mbegu, tunasema moja kati ya vigezo ni mojawapo ni kuwe na upekee, kuwe na upekee wa mbegu, kuwe na mfanano wa mbegu, lakini pia kuwe na kutobadilika kwa hizi mbegu. Lakini mbegu zetu za asili zimekuwa na mabadiliko fulani ambayo yanazitoa kwenye mfumo bila kujali uzalishaji ambao unaweza kupatikana na faida za masuala ya lishe na afya, lakini pia bila kujali uwezo wake wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo serikali pamoja na sisi wadau tujaribu kuangalia hili jambo la swala la mbegu za asili, kuliweka katika upekee wake. Tusilijumuishe kwenye sheria ya mbegu ambayo inazijumuisha kwenye masuala ya kibiashara. Mbegu za asili, tunajua kwamba sheria nyingi za taifa zimetokana na mipango au tunasema makubaliano ya kimataifa. Makubaliano ambayo kwa namna moja yanakuwa yanalenga biashara ya mbegu za kimataifa. Kwa hiyo sheria yetu ya mbegu pamoja na kwamba imeeleza vizuri sana, lakini imeacha mbegu zetu za asili. Basi kuwe na mpango tofauti, kuwe na document tofauti ambayo yenyewe itazilinda mbegu zetu za asili.